kamati ya Olimpiki nchini haijafikiana na wajumbe kuhusiana na mabadiliko ya katiba. Haya yanajiri huku kamati ya Olimpiki duniani ikodelea macho Kenya na kutaka uchaguzi ufanyike mwezi huu wa Machi. Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wamesema kwamba katu uchaguzi hautofanyika kupitia katiba ya zamani. Moses Wakhisi na taarifa zaidi. Baada ya kutoafikiana na maelekezo ya kamati ya Olimpiki duniani katika mkutano wa kamati ya Olimpiki mwezi uliopita, kamati ya Olimpiki nchini ilitarajiwa kuafikiana hii leo, huku swala la kupitisha katiba likiwa linaongoza ratiba ya mkutano wa leo, hii ikiwa ni kulingana na barua kutoka kwa kamati ya Olimpiki iliyokuwa nguzo ya kuongoza mkutano siku ya leo. Hata hivyo, mgawanyiko ukawa ndio kilele cha siku, huku kundi la Kipchoge Keino likipata kura 13 dhidi ya 19 ya wanaokubaliana na kuwepo kwa katiba mpya. The executive has got majority of the votes within themselves, so even if you want to change anything, they will never change. And if you look, even if you go back in history of National Olympic Committee, the only change that comes or when it happens is when somebody dies in office. That is when that one will happen. So for this one, as it was expected, we knew that they were going to shoot it down. And what we will wait now is that we'll be communicating now to the International Olympic Committee Executive Board. They'll be having a meeting on 16th and 17th of March. At the same time, we'll also look under the legal means that are there within the country. So the same old constitution is going to continue. We will be able to work until the day we are going to have election. Normally we have election either the end of May or early June. So we are going to work on all constitution because these people, they have said the new constitution will not be taken care of. Kupendekeza kwa watakaoongoza uchaguzi huo ambao ungefanyika baada ya kupitisha kwa katiba mpya ulifaa kuwa katika ratiba ya mazungumzo ya leo, lakini vuta ni vute za viongozi hao vikakwa hilo kufanyika. And at the same time, we know that there are people who the Olympic Committee was using in terms of even giving scholarships, coaching scholarships, so that they could be able to vote where you bribe so that the thing doesn't go through. So from there, what I can say is, as federations, we will fight back. Because these people, they didn't pass the constitution. So how can we have voting in March when we didn't approve the constitution? Katika barua iliandikwa na kamati ya Olimpiki tarehe 3 mwezi Machi, mwelekeo mpya unatarajiwa kutolewa kati ya tarehe 16 na 17 mwezi huu kwenye mkutano wa viongozi wa kamati ya Olimpiki duniani. Moses Wakhisi, KTN Michezo.